Sikia, huyu jamaa unayemwona hapa anaitwa Kevin. Inavyosemekana ni kwamba masaa 6 yaliyopita Kevin ameuliwa, tena kauliwa kwa kuchomwa na kisu cha shingoni, na mhusika mkuu anayesemekana kwamba ndiye amehusika na kumuua Kevin ni Amina. Lakini Amina yeye ukimuuliza anabisha kabisa kwamba hahusiki na chochote kwenye kifo cha Kevin. Ilikuwaje mpaka Amina ikasemekana kwamba amemuua Kevin? Hebu kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, nadhani kuna vitu utajifunza hapa. Inavyosemekana Amina na Kevin ni maadui, tena ni maadui sana wa mitandaoni, lakini ambao wote kwa pamoja wanatumia mtandao wa X. Kwenye mtandao huu inavyosemekana ni kwamba Amina akiposti chochote kwenye peji yake, basi Kevin lazima aende kucomment. Tena sio kucomment tu, ana comment zile mbaya, kitu ambacho kinapelekeaga Amina na Kevin wafanyaje, waanze kutukanana. Vivyo hivyo hata Kevin akicomment kwenye peji yake, kwenye peji yake, Amina naye pia anafanyaje, anaenda kucomment mambo mabaya, kiasi kwamba wanakuwa ni watu fulani hivi ambao wanatukanana sana. Yani ni watu fulani hivi, popote pale wasikutane kwenye comment yoyote ile, ni watu fulani hivi ambao wanagombana sana. Sasa siku moja kabla ya Kevin kufariki, kama kawaida yao, Amina na Kevin walikuwa wanabishana, tena mabishano fulani tu hivi ya mada za kawaida sana. Lakini mada ya kawaida ikafanya mambo yakawa ni mengi, yani kiasi kwamba wakajikuta wanaanza kubishana sana na kutukanana sana, mpaka na mpaka na matusi ya nguoni, kitu kilichopelekea mpaka Amina akawa amemtamkia kauli Kevin, akamwambiaje, light ningejua wewe mwanaume unakoishi na kuahidi ningekutafuta na kukuua, tena kwa kuchoma na kisu cha tumboni. Umeona? Kevin naye kwa kuwa alikuwa anaona tu kwamba huyu ni mzinguaji na hawezi kunifanya chochote, akamwambia kwamba muda wote unaruhusiwa kuja, niko sehemu fulani, akataji location yake pale. Umeona? Kweli bwana, wakaendelea kutukanana pale. Mwisho wa siku mambo mwisho wa siku kila mtu akaendelea na mambo yake bwana. Hiyo siku ikawa imeisha. Story inaanzia hapa sasa. Kesho yake asubuhi, taarifa za kifo cha Kevin zikaanza kusambaa. Nani kamuua? Watu wote wakaanza kuhisi ni nani? Ni Amina. Kwa sababu gani? Kevin hajauliwa tu, bali kauliwa kwa kuchomwa na kisu, tena cha shingoni. Can you imagine it? Kisu cha shingoni. Kwa zile taarifa baada ya kuwa zimetoka, kila mtu aliyekuwa anazisikia akaanza kuwa anawaza tu kwamba hapa bwana kutakuwa kuna jambo. Yaweza kuwa kama si Amina, basi lazima kuna mtu kamuagiza kwenda kufanyaje, kumuua Kevin. Why jana tu wabishane na Amina aahidi kwamba anataka kumuua Kevin, leo Kevin nawe amefariki. Umeona, tena kwa kuuliwa, inavyosemekana ni ameuliwa. Taarifa zile of course zikamfikia na Amina mwenyewe, na zile taarifa baada ya kumfikia Amina zikawa zinamshangaza, kwa sababu ni taarifa fulani hivi ambazo hata yeye mwenyewe akawa haziamini kwamba inawezekana vipi Kevin amekufa, tena kafa kwa kufanyaje, kwa kuchomwa na kisu. Na yeye mwenyewe akijiangalia ni kwamba kiuhalisia alikuwa hajafanyaje, hajahusika na tukio lile. Of course zile taarifa japo zilikuwa si za ukweli, lakini zilimtikisa sana. Na zilimtikisa kwa sababu gani? Watu wengi mitandaoni walikuwa wanaamini kwamba Amina ndiye aliyefanyaje, aliyehusika na kifo cha Kevin, kwa sababu wengi walikuwa wanaingia kwenye peji yake na kucomment, wengine wakimtukana, wengine wakimwombea mabaya, laana za hapa na pale, japo wote Amina na Kevin walikuwa ni watu fulani hivi ambao hawapatani. Lakini sasa ilikuwa sio kupatana mpaka kwa kufanyaje, kumpelekea Amina kufanyaje, kumuua Kevin. Umeona? Kwa hiyo Amina kile kitu kikawa kimemtikiza sana, na of course kikamtia huzuni sana, kiasi cha kumfanya mpaka akafanyaje, akaanza hadi na kulia peke yake. Kile kitu mama yake akawa amekiona, ikabidi amfuate mwanae na kumtia moyo na kumuuliza, je, ni kweli mwanangu hizi taarifa zinazosemwa ni za kweli? Amina akamwambia mama yake, hapana mama, mimi hizi taarifa nazisikia kama unavyozisikia wewe mwenyewe mama yangu, mimi sihusiki. Nina uwezo wapi wa kumuua mtu? Umeona? Kwa hiyo baada ya mama mtu kuwa amesikia vile, ikabidi amuite mzee mme wake, baba yake na Amina, na mdogo wake na Amina pia of course, wakakaa kikao cha familia kuweza kulijadili lile swala, wanafanyaje kujitoa kwenye hali kama ile, kwa sababu mtoto tayari ameshaanza kuwa na msongo wa mawazo kiasi cha kumpelekea mpaka akaanza kulia. Kwa hiyo mwisho wa siku amekaa pale baba mtu, baada ya kupata uhakika kabisa kwamba Amina hahusiki kwenye kifo cha Kevin, inabidi waujue ukweli Kevin kilichomuua ni nini. Kwa hiyo ikabidi kwamba wakubaliane kwamba kama vipi waende polisi
kufanyaje, kwenda kutoa taarifa ya kile kinachoendelea mitandaoni ili waweze kujua ukweli. Kweli bwana, wakawa wameenda kituo cha polisi cha karibu na walipokuwa wanaishi kwa ajili ya kupata ukweli. Wamefika wakatoa maelezo yao kwa polisi, askari polisi akayachukua, na ikabidi kwamba sasa aanze kulifuatilia hilo swala. Sasa picha inakuja hapa. Ile askari polisi baada ya kuanza kulifuatilia ile swala, kitu cha kwanza ikaja kushangaza. Amina alikuwa anaishi Dar es Salaam, lakini Kevin kumbe alikuwa anaishi Mwanza. Umeona? Na inavyosemekana ni kwamba Kevin amekufa usiku huo, yani usiku wa jana yake. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa ilikuwa ni vigumu sana Amina kutoka Dar kwenda Mwanza kufanya mauaji na kurudi Dar. Umeelewa sababu namba moja hiyo. Kitu cha pili, baada ya askari polisi kufuatilia kuuliza kule Mwanza kwamba bwana ni nini kinachoendelea huko, akaambiwa kwamba mbona huko mtuhumiwa tayari tunaye, haya yanayoendelea ni ya mitandaoni tu. Kwa hiyo ikabidi sasa kwamba watake kujua ukweli ni nini ambacho kimetokea. Iko hivi, Kevin bwana, inavyosemekana jamaa alikuwa ni mpiga picha Kevin. Na kwa kuwa alikuwa ni mpiga picha, of course unajua kazi za wapiga picha ni kazi fulani hivi zinakutana na wadada wengi sana, of course yani watu wengi wanapenda sana kwenda photoshoot, mara nyingi huwa ni watoto wa kike. Kwa Kevin alikuwa ni mtu fulani hivi mpiga picha mmoja mzuri sana. Of course na wateja wake wengi walikuwa ni wa kike, na kwenye wateja hapo mambo mengine yakawa yanaendelea. Of course katika wateja wake kuna mdada mmoja akawa amempata, akaanza naye mahusiano bila kujua kwamba yule dada alikuwa ni mke wa mtu. Umeona? Sasa wakati akiwa anaendelea na mahusiano yake, yule jamaa ambaye sasa ndio mume wa yule mdada akawa amejua kwamba bwana kuna kitu kinaendelea kwa mke wangu. Kwa hiyo akawa amefuatilia na akajua kabisa kwamba mke wangu anatoka na nani? Na Kevin. Kwa hiyo kilichofanyika, yule jamaa ikabidi amfuate Kevin kwa mara ya kwanza, akampa onyo kwamba bwana kijana, nasikia unatoka na mwanamke wangu, sitaki tugombane kisa mwanamke. Kwa hiyo ninachokuomba achana na mke wangu. Kevin akaomba sana msamaha, of course akawa amenyenyekea pale, jamaa akawa ameondoka. Lakini sasa kama unavyojua, jamaa Kevin alikuwa ameshaonjeshwa asali, na of course inavyoonekana ni kama alikuwa amenogewa. Akaendelea kutoka na yule mwanamke. Yule jamaa tena kuona vile akarudi kwa mara ya pili, akamwambia kijana, nilikuonya mara ya kwanza, lakini inavyoonekana ni kwamba bado unataka kuendelea kuwa na mke wangu, na kuomba achana na mwanamke wangu. Kwa mara ya pili, kumbuka hiyo. Kevin akaomba msamaha tena, blaza bwana, sasa hivi mimi nishaachana naye, ni mwanamke mwenyewe ndo ananitaka hivi na hivi. Unajua mambo ya kujitetea. Jamaa akawa ameondoka. Kevin bwana akaendelea tena mahusiano yale. Sasa huyu mwanaume akawa ameona kama ni dharau fulani hivi. Alafu of course sasa unajua kwamba watu wengine wanapohisi kudharauliwa na hisi wanakuaga na maamuzi ambayo si ya kiungwana, si mazuri. Kwa hiyo yule jamaa akawa ameona kabisa kwamba huyu mimi ni nini? Ni kumtoa tu duniani, kwa sababu anachukua mali yangu na ninajaribu kumzuia, lakini bado anafanyaje? Anaendelea kuitumia. Kwa hiyo kilichofanyika usiku sasa wa jana yake, jamaa akiwa na wenzake wawili walimvizia Kevin akiwa anatoka kazini. Baada ya kumvizia, wakawa wamemkamata kwenye kichochoro kimoja. Jamaa kama kawaida alikuwa na kisu katika kugombana pale, akawa amechukua kile kisu akamkita cha shingoni, na hapo bila hata kupoteza muda Kevin akawa amefanyaje? Amekata roho. Kwa hiyo ndo story ikawa hivyo, na Amina ndo akawa amepewa taarifa, bwana wewe uhusiki kwenye chochote. Amina ndo ikabidi sasa aingie kwenye mtandao wake, kwenye page yake, akashukisha paragraph ile, bwana jamani, kilichokuwa kinatokea ni hiki, mimi sihusiki kwa chochote na nimeshaupata ukweli kutoka kwa askari wenyewe. Kwa hiyo jamani, naombeni msiendelee kunipakaza haya. Lakini kuna kitu akawa amejifunza sana Amina siku hiyo, kujichunga sana vitu unavyofanyaje, unavyoposti mitandaoni. Yaweza kuwa una posti kufurahisha au kujifurahisha mwenyewe, lakini kumbe vinaweza vikaja kuwa na madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Hebu fikiria, mhusika aliyehusika na kumuua Kevin kama asingekamatwa, ina maana kwamba ina maana kwamba Amina ndio angefanyaje? Angehusika. Na ingetokea sasa ni kwamba ni kweli wote wanaishi labda tuseme Dar es Salaam au wote wanaishi Mwanza, ina maana kuwa Amina ndiye angekuwa ni mshukiwa namba moja,
na kesi hiyo ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wake. Ni mimi kaka mkubwa, mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii. Tukutane tena wakati mwingine.